Katre tunazinyanganya, tunabanyanganya katre zikusa kumwona zikusa kwa katre mbili ndio zile Kolonele Mbogwi kwa kusako pale kokote ile ingine ile ziko mbili na kingali RPG nazo zikingali nyuma, basodabe biko nyuma biko nazo na mabombe nazo vyote viko ndio zile mse na masasi ya 12 masasi ya nani ya Mortier 80 nabyo viko ndio ya 4 kwa mbili zile ziko tayari, saa nyingine nao utaiona. Karibu ndani ya Media Goma TV katika muda wetu wa kipindi hiki, muda wa saa 1 kamili kuwapasha habari zetu ndani ya mada zetu za habari za asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Kwa majina ni mwanahabari Nelson, nikiwa napasha habari zenye kuwa katika ndani ya uwanja wenye mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wahasi wa M23. Kurasa zetu za habari tutazifungulia katika maeneo tofauti zenye mgogoro wa vita katika sekta tofauti katika upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Na mbele ya kuzungumza haya na mbele ya kutangaza habari hizi, tunabidi tusalimu kwanza mashabiki wanaotusikiliza katika upande wa Nord Kivu na Sud Kivu na upande wa Jamhuri Mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tunawakaribisha katika asubuhi hili katika Media Goma TV. Atatusalimu kwanza madiaspora kutokea katika maeneo tofauti. Kuna habari mengine kutokea katika eneo ya Amerika, Canada, Australia. Manavo tusikiliza katika mada zetu za asubuhi ya leo. Kumbuka kujiunga na Media Goma TV kila mara. Tunaendelea kuwapasha habari zetu mara moja. Tukirudi katika mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tutakuja kuwapeleka katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tutawapeleka katika uwanja wenye mapigano kwa sasa. Tunawatangazia katika maeneo yenye mgogoro katika muda huu tunaozungumza leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Tunafungua kurasa zetu, tutakuja kuwaleta mara moja Masisi, tutakuja kuwaletea habari zingine kutokea Beni na habari nyingine kutokea Bunya, tutakuja kuwaleta habari zingine kutokea ndani ya Walungu na habari zingine kutokea ulayani Fizi. Na katika habari zingine kutoka katika mji wa Goma, tutakuja kuwaletea habari zingine kutoka Shabunda na katika eneo ndani ya eneo ya Lubumbashi, na tutawaletea habari mengine kutoka katika ndani nchini Burundi, na tutakuja kueleka mara moja katika nchini kigeni huko ndani ya nchini Uganda. Habari hizo kuna mengi ya kutangazia katika muda huyu ndani ya Media Goma TV. Tunawakaribisha kuendelea kusubscribe na like, comment ili habari tukuje kuwapasha habari mara kwa moja. Tunafungua kwa habari zetu marefu sasa hili tuwapeleke katika habari zinavyoonekana katika mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tutafungua habari zetu mara moja kuwapeleka mara moja Martin Fayulu kwa sasa amezungumza na wanahabari kati ya matelevisheni katika eneo ndani ya huko Lubumbashi, kwa kuzungumza kusema kabila ya Wanyamulenge ni watu waliotokea katika nchini Rwanda na kabila ya Wanyamulenge sio wakongomani kihavli, kwa sababu Martin Fayulu haya amezungumza mengi zaidi. Kabla tuzungumze, tusikilize report kutokea huko Lubumbashi. La première sur la communauté Banyamulenge. Moi j'ai un problème sérieux. Ok, ça veut dire quoi Banyamulenge? C'est quoi Banyamulenge? Il faut qu'on nomme les gens. Si les gens disent que c'est une communauté rwandaise qui est venue s'installer au Congo et que, bon, ils veulent avoir la nationalité congolaise, ce qu'on avait dit à la conférence nationale, et que la nationalité peut se demander individuellement, ou bien que les enfants qui sont nés, qui sont congolais. Je suis d'accord. Mais quand on dit Banyamulenge, ça veut dire quoi? Mulenge, là-bas, au sud Kivu, il y a les Banyamulenge. Les tribus, moi, je fais partie d'une tribu. Quand je suis parti à Tervuren, au musée, vous allez voir toutes les tribus du Congo. Et chaque tribu a une langue. Ok? Moi, bon, je vais parler de ma tribu, et je sais parler cette langue-là. Le Kimbala, c'est une langue qu'on parle. Qui est congolais ici qui n'a pas de langue? Levez les doigts. Il y a une langue qui s'appelle Mulenge ou je ne sais pas quoi, une langue comme ça au Congo. Alors, il parle de Kinyarwanda. Cher, mais vous mettez la corde au cou bêtement. J'entends les gens dire des choses. Non, soyons sérieux. S'ils sont congolais, si ceux qui veulent être congolais, un Belge qui était belge, il peut être congolais. Il est congolais de nationalité, mais il est d'origine belge. Est-ce que c'est un problème?
Si vous dites que vous êtes congolais, mais d'origine rwandaise parce que vous êtes venu et vous avez pris la nationalité congolaise, où est le problème? Donc, cette question, parce que oh non, ils sont des Congolais. Non, il n'y a pas, regardez les tribus du Congo, il n'y a pas une tribu comme ça. Ça, vous pouvez me couper les coups comme vous voulez, je le dirai, parce que c'est ça la réalité. Mais si quelqu'un issu de cette tribu du Rwanda et tout ça qui dit que non, moi j'ai toute ma vie au Congo, j'ai fait tout au Congo, je suis congolais, quel est le problème? La nationalité, on n'en discute pas. Mais dire que... Alors, parce que les gens qui sont là-bas, les Bafouliru, les propriétaires de cette terre, ils sont les Fouliru, sont des Congolais, ils disent que non, nous n'acceptons pas ça. Et vous, ici, vous allez dire que non, vous les Fouliru, quittez ça, donnez ça à ces gens-là. Mais s'ils viennent s'installer, ben, qu'ils s'installent, qu'ils s'habituent aux coutumes ou bien aux pratiques qu'ils vont trouver sur place. On les a acceptés, Donc, si ce monsieur dit qu'on les a massacrés, mais les Congolais, est-ce qu'il a été voir combien de Congolais ont été massacrés? Est-ce qu'il a vu le rapport mapping? Les 10 millions de Congolais, le génocide congolais dont nous parlons quand nous parlons de génocide, est-ce qu'on parle de ça? Parce que nous ne sommes pas des êtres humains, on n'a pas de valeur, parce qu'on n'a pas de gouvernement responsable qui peut défendre les intérêts du Congo, des Congolais, et vous dites qu'on va laisser ça comme ça. Non. Et c'est là où moi je suis choqué, et je vois que les Congolaises et les Congolais, on est là, on discute des choses inutiles. Cette question-là, on a amené sur la table, c'est de nous-mêmes. On pouvait, repousser et aujourd'hui faire des actions sur le génocide congolais. Vous voulez relancer, madame? Bien, je voulais poser cette question. Donc, pour vous, déposer cette plainte, c'est une question inutile, si je viens de le... Mais il pose la plainte. Mais qui a massacré qui? Le gouvernement congolais de FARDC ont massacré le Bayamulé. Mais dis donc, écoutez, s'il vous plaît, les FARDC, ils sont en guerre. Et combien de Congolais sont morts pendant que les M23, l'AFC, ils sont en train de massacrer les Congolais? C'est le gouvernement, c'est les plaintes. Nous parlons de leur plainte qu'ils ont saisi. Leur plainte, ce n'est pas mon problème. Moi, je suis Congolais. Je défends les intérêts de qui? Les Congolais. Okay. Moi je suis pas un avocat de qui. Martin Fayulu amezungumza haya. Tutakuja kufungua bara zetu tuwapeleke mara moja tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Tutakuja kuwapeleka mara moja huko Masisi katika ulayani ya Katoi eneo ya Osbanyungu. Mapambano imeendelea kuzuka zaidi jana tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Mapambano haya yalikuwa ni hatari zaidi kwa sababu katika eneo ya Katoi na kuelekea ndani ya groupment ya Osbanyungu kwa sasa kulionekana ndege ya MONUSCO ilikuwa ikitembea katika sehemu ya hanga, hatua kwenye mgogoro wa vita ulioendelea kuzuka katika maeneo haya. Na kwa sababu ndege hii ya MONUSCO ilionekana kwa sasa, hili ndege lilikuwa, watu wengi wanazungumza kama hili ndege lilikuwa likifanya mambo ya uchunguzi katika sehemu za anga katika eneo yenye mgogoro kati la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na waasi wa M23 walikuwa kipambana katika eneo ya hapo Katoi na Osbanyungu ndani ya groupment hapo. Mara moja ndege hili lilikuwa ndege la helikopteri lilikuwa likitoka katika eneo ya uko Walikale. Na kwa sasa mgogo huu uliendelea kuonekana mara moja mpaka wakahaji kutoka eneo ya Katoi na wengine kutoka Osbanyungu walikimbia kwa sababu waliona kwa sasa hapa kumekuja kubadilika, jambo sio lenye kamili sasa katika muda huyu. Na kuja kueletea habari zingine kutoka katika ndani ya eneo inaitwa tarehe 20 mwezi wa 8 tu jana hiyo tarehe 8 mwezi wa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2026 ndani ya eneo ya Kisimba huko Kisimba katika ulayani huko Walikale ndani ya teritoria ya Walikale na kuelekea mara moja katika eneo inaitwa Minjenje na eneo inaitwa Malemo. Maeneo hayo ilikuwa na mgogoro wenye mtuto wa risasi zaidi mpaka wanajeshi wa wazalendo na wajeshi wa FARDC waliungana kukabiliana na wasi wa M23 katika maeneo haya vita, lakini ilikuwa ni hatari zaidi katika muda huyu tunaozungumza
mambo inaendelea kuwa mbaya zaidi, na tutakuja kuwapeleka tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka wa 2026 katika ndani ya teritwari ya Masisi tu. Mapambano yanaendelea kuonekana katika eneo inaitwa ndani ya eneo inaitwa la Kigwe kulionekana mapambano zaidi katika ndani ya Babila Mkoto. Mashambulizi endelea kuonekana zaidi kati la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na jeshi la M23 waliendelea kukabiliana katika maeneo haya. Mpaka muda huyu tunaozungumza, mapambano imeendelea kuwaka zaidi. Wakaaji kutokea eneo ya Babila Mkoto walikimbilia katika vijiji vya kuelekea katika seta la uko Walikale uko Mambas eneo ya Kisimba, lakini katika kufika uko tena wakapata mtuto wenye mapambano. Ilikuwa tarehe 20 tena raia population walikuwa wanatokea eneo hapo Babila Mkoto walirejea, lakini mtuto umeendelea kuwaka zaidi katika vijiji hivyo. Mapambano yalikuwa katika maeneo haya ilianza mpaka leo tarehe 21, mashambulizi yameendelea kuwaka zaidi katika maeneo haya na kupeleka katika ulayani uko Walungu. Kwa sasa gisi tunaozungumza kwa sasa, mambo inaendelea kubadilika, hali sio nzuri katika ulayani Walungu. Kwa sasa wanajeshi wa wazalendo wametega raia, wameweka M23 katika mtego kwa sababu waliwaachia njia. Sasa jeshi la M23 na Twirwaneho walikuwa kitembea mara moja, ili kwa sababu wanapiana ranforo wakipita Walungu na uko Kaziba kuelekea katika eneo linaloitwa Rurambo, wakielekea katika upande wa Minembwe. Kwa sasa mtuto wenye msasi lilia katika maeneo haya, mpaka kwa sasa kulionekana wanajeshi wazalendo walipata nafasi ya kudhibitisha silaha karibu silaha ine kubwa na silaha ndogo 3 za Kalashnikov na ingine L4 2. Mpaka kwa sasa wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kudhibitisha katika maeneo haya na kupigana na wahasi wa M23 mpaka wakafaulu kwa kudhibitisha maeneo haya. Jeshi hawa wa M23 waliangua kwenye mtego moja kwa moja. Na kuja kukuletea habari nyingine kutoka katika ulayani tarehe 20, mashambulizi yanaendelea kuwaka zaidi katika vijiji, lakini katika muda huyu mambo yanaendelea kuwa mbaya zaidi katika seta yenye mtuto wenye risasi katika eneo ya uko Masisi, eneo naitwa Kahinga na kuelekea eneo naitwa Kihinga na Musimbira Mwamba Remeka. Mashambulizi yanaendelea kuwaka tangu jana tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2026 katika maeneo haya. Hali sio nzuri kwa sasa gisi tunazungumza, mapambano yanaendelea kuwa mbaya zaidi katika maeneo haya. Kumbuka ukiwa pamoja unanisikiliza kupitia media hili Goma TV, utakuendelea kujua habari zinavyoelekea katika seta hili. Na kuja kuletea habari nyingine ilionekana katika ulayani uko Shabunda nako kumeonekana habari zio nzuri katika seta tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2026 katika eneo inaitwa Ndea. Wanajeshi wazalendo wanaendelea kufungia raia population katika vijiji hapo na kuwazuia kwa sababu wasiendelee uchimbaji, kwa sababu wanajeshi wazalendo wameingia katika eneo ya uchimbaji wa madini. Mpaka kwa sasa imeendelea kuweka hewa mbaya kuhusu raia population wanaishi katika maeneo haya. Katika muda huyu, kabla nizungumze mengi, tusikilize wakaaji hawa kutokea mji wa Shabunda, kwa sababu hii ni hatua ya kuwasikiliza moja kwa moja, kwa sababu tunakuja kuzungumza nao moja kwa moja. Kwa sasa katika muda huyu, mashabiki zangu, na kukaribisha kuwa na sisi na usichelewe. Kumbuka mapambano haya yanaendelea kwa sasa ndani ya uwanja wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hali sio nzuri na kwa sasa mambo yanaendelea kuwa mbaya zaidi kama gisi tunavyozunguluza. Bwana kiongozi kutokea upande wa Shabunda, tunakupigia kutokea hapa ndani ya media Goma TV, ili muda tunakukaribisha katika muda wetu huyu. Hebu tueleze katika eneo ya hapo eneo inaitwa Ndea kumeendelea nini? Kati la jeshi la wazalendo wanaendelea kudhibitisha katika kuweka kambi lao katika sehemu ya uchimbaji wa madini. Hebu tueleze kunaendelea nini hapa bwana kiongozi? DPMR na mimi ndio wenyewe baleta ngaliki hapa tukutumika leo na DPMR wafunga mabarieri tukutumika. Hebu tueleze ni kwa sababu gani bwana kiongozi, kunaendelea vipi hatua hicho chama cha EBTL wanazungumza hao nini na lengo yao ni nini? Kwa sababu gani wanawazuia kufanya kazi hii? Inakuwa sababu kwa fari gouvernement ya impo pour tunabambia tuko mutravolo kwa basikie tunagomoa makarte de crédit banasemi na biji tutoshe $50. Ni kwa nini wanaomba hizo hela? Kwa sababu kama wanaomba $50, kwa sababu gani na kwa nini? Kwa sababu gani wanaomba hizo pesa? Kwa sababu gani bwana kiongozi? $60 ya machine tunabambia shia tun tuko tunakata bulongo ya 12 metre
tutapatia ile franga ngapi? Tulikuwa baambia sasa baende, wakati wanakuta tuanza chaya tunabapatia ile franga. Watu wa DPML na watu ya mili ndio waleta. Na bwana kiongozi, sasa hapo kunaendelea vipi? Kwa sasa kama viongozi hao wanaendelea kuwadhibitisha na kuwaambia inabidi mlipe hizo mavitu na kulipa kwa sababu mfanye kazi katika muda huyu, na jeshi tunasikia kama hapo kuna wanajeshi wa Wazalendo wameingia katika maeneo haya. Hebu tueleze kila kitu, na wanatumwa na nani, wanaongozwa na nani, na wana hizo makaratasi za kusababisha ili waendelee kufanya msako ama vipi? Iko Wazalendo bawili balitoka kule Shabunda. Walikuwa na kiongozi gani? Kama komandamu gani anaongoza hawa Wazalendo? Walitumwa na wakina gani? Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC inakubalia hiyo kitu ama polisi? Kuna wa polisi hapo, kunaendelea vipi? Unalabiko na fede route webasinye kwa FARDC. Wewe biko na hai. Shabunda ndio bitoka na bahari, biko na fede route. Wanaongozwa na kamanda gani bwana kiongozi hapo? Tukarikrete tukawazia konga wao baleta Shabunda tukutali batumu. Mtu wa DPML iko Sadiki. Na huyo Sadiki ni mtu gani bwana kiongozi? Kwa sababu tunasikia sana hiyo jina. Sadiki ni mtu gani? Kwa sababu kuna wengine wanasema Sadiki ni Mkonde, wengine wanasema Sadiki ni Mnono. Kuna nini ninavyoendelea? Huyo Sadiki ni mtu gani? Ni Mnono ama ni yule Sadiki Mkonde huyo? Huyo tumbo kabambi. Soda ya ndundu baikia na fede route. Kato sangaza na polisi iko pa. Unatueleza kama wanajeshi wa polisi wanathibitisha hapo maeneo na jeshi la Wazalendo, na Wazalendo hao wakiwa katika sehemu ya uchimbaji hapa mahali mnavochimba, kunaendelea vipi bwana kiongozi? Na wanawapatia nafasi ili mfanye kazi bora ama kuna vitisho vinaendelea? Akiingia mule muonani mwogoshaje pia dera njema. Sito asanga kabisa. Huko hakuna hata hivi huko bale ba madu. Na hapo kama tayari bwana kiongozi, kama hao tayari Wazalendo wameingia hapo pamoja na wanajeshi, hapo kunaweza kuwa kuna hewa mbaya kama hadui anaweza kuwa ameingia hapo ama M23 wameacha kufika, kwa sababu tunajua M23 hawajafika hapo, wangali katika eneo ya Nzibira. Kwa sasa wanaweza kuwa wamefika huko Shabunda, maeneo huko. Wapi kule Nzibira na huko. Taksi ya mashini iko 50 minafo ilipe 60. Asante sana bwana kiongozi, tutazungumza baadaye kwa sababu mambo yanaendelea kubadilika sana katika eneo ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika muda huu mashabiki zangu naokaribisha kuwa pamoja na mimi, usichelewe kupokea habari ya media Goma TV, sehemu pekee utakuwa unapata habari zenye uhakika. Ni mimi mwanahabari wenyu Nelson ikiwa ndani ya media katika muda huu wa studio, muda wa asubuhi mapema. Nakutakia heri njema na Mungu awabariki. Bye bye.